بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الشيخ المصنف رحمه الله: وأدام النفع به وبعقوبه في الدار آمين. شوفوا كتيكا باب السيالة كتاب الياقوت النفيس. باب السيالة، السيال ما هي كفامية؟ السيال لغة هي السيال قد لغة كراب الاستطالة والوثوب. كان أبو سيم وياه قد كتاريك عطف تفسير ما هي كفامية؟ كفامية. وشرعا نقلت الشريعة الاستطالة والوثوب وفمية على الغير كم فمية تمنجين بغير حق بس لا حق. حكم دفع السائل ساسا حكم يا كوديكينغا فما المسؤول نا هو سائل فميزو دفع السائل كل نسوا يعني كل نسورو نسوا سما أو كموندوا هو سائل يا بالأخفي فالأخفي بالأخفي يعني خطوة كما سنقول جنب الدرس تأليزه بالخف تانس تشيني كتير فكان دفع خطوة مش ناوي نكوة ديو بالأخف فالأخف يا واجب ني واجب يتوكي مفاميزا انتك مفاميا كما هاي نوكوجا مبالي بس كوانجا هاي نوكوجا ني واجب إذا كان المسؤول عليه معصوما اتكا بوكو ولو من يكفاميوا ني معصوم معصوم manake sio yule ambaye kama zano mosan mzinifu aliokuwa kishayai kuoa ndoa ya halali akaingia ndani kisha akafanya zinaa, yule anakuwa sio maasumu. Fama min nafsi, kutokana na nafsi, manake anataka kuivamia nafsi, kuua mtu au tarafin au kupoteza kiungo, atakumtoa kiungo, mkata, kumvunja, au manfaati udhwin au kuondosha manufaa ya kiungo, au mudhin au tupu. Kaingia ndani ya nyumba, anataka kumchukua mke wa mtu, binti wa mtu, ndio udhwa hiyo eh? Au mukaddimati au mambo yaliyotangulia kabla ya kufanya jimai, takumbusu anataka kumchezea. Haya, unarudi tena. Au tuibalize imati wajaizu na inajuzu, yani kujinusuru naye wake kuamua kujinasua na huyu mvamizi. Idha kana mala, ikuwa ni mali inafaa, inajuzu kwanza kutaka kujinusuru, kumwondosha yule kwenye mali, utakuja kueleza ile taliki. Au ikhtisasan, au ikhtisas, ikhtisas ndo rafu liadi, kama najisi mbwa, mbolea najisi, wewe tuseme nauzo haiuzwi, wala huwezi kummilikisha mtu kwambia nimekugeia mbwa, huwezi kumwambia mtu nakugeia, huwezi kumuuza, huwezi kumgea mtu kampa mtu kummilikisha. Sasa vipi ni kuondosha rafu liadi? Ndo ikhtisasan, huyu mbwa huyu ondosha mkono wangu, mimi sio miliki yangu. Basi anayemtaka atamchukua pale, yeye akamfanya kazi yake, pengine anataka kumfanya kama anaenda msasini au amweke mlinzi, mfano labda hiyo. Wewe usema unauza mbwa au mbolea ni najisi, zilizokuwa zinatengenezwa najisi, huwezi kuuza. Sasa vipi, watu wanauza haisihi, mfano kwa sababu kama zile najisi, japo watu wanasema ina manufaa. Wakadha nafsu, basi najuzu ikuwa ni mali eh? Mtu kujinasua
mtu anataka kuchukua mali yako, japo mali ya mtu mwingine kama ndio tariki ilivyo, tutakuja kueleza inshallah. Wajaizu na inajuzu idha kana mala ni kwa ni mali au ikhtisasan, au ikhtisasi kama inavyoeleza hiyo. Wakadha nafsu na pia vile nafsi. Idha kana swailu musliman, ikiwa ule mvamizi ni Muislamu, mahkuna dami, mwenye kuhifadhiwa damu, mahkuna dami kuhifadhiwa, sio zalimu sana. Ndio mahkuna damu, sio zalimu sana. Na tunarudi tena sasa. Hii milango hii inakuwa ni migumu, tusikilize vizuri sana. Na taaliki yake inakuwa ndo ngumu zaidi. Mtu anaweza kasoma, akiwacha hapa basi kama hajasoma. Ndio inapokuwa milango hii. Kama hujasoma kabisa, ukumbuke hata moja. Hebu tusikilize vizuri, muhimu sana hii. Hukumu ya fistaili, natoka mwanzo kunasema, asfiyanu. Kufamia. Asfiyalu lughata kufamia katika lugha. Alistitalat wa luthubu. Katika lugha kiarabu. Alistitalat wa luthubu. Manake ni kufamia. Wa sharan. Na sisi tumezoele wa saba. Mtu amechupa. Mfahamu eh? Kini hapa haikuja kwa mwana kuchupa. Kufamia. Sawa. Wa sharan katika sharia. Alistitalat wa luthubu ala ghairi ni kufamia. Kufamia mtu mwingine. Bi ghairi haki ni basina haki. Hukumu da fi Israeli, hukumu sasa. Akishatokea huyo mvamizi sasa, vipi, pana jambo gani limekuwa na sheria mtu ajitetee? Vipi ajinasue naye mtu mvamizi kama huyo? Anasema dafu Israeli bil akhafi fal akhaf. Ai inda ghalabati dhanni siyadihi. Wakati wa kushinda dhanna ule kuvamia kwake. Sio mpaka avamie hakika kama anavyoeleza mbele. Fala yustaratu afanye kwa sharti talabusuhu kufaana kwake yule Israeli bihi na kule kuvamia hakika kwamba kavamia hakika ndo tena wewe ndo uanze kufanya ile dafi kujikinga. Itakapodhihiri tu huyu sasa ameshinda dhanna huyu anataka kufanya uvamizi huyu, basi ataanza kufanya hii fal akhafi wal akhaf bila khafi fal akhaf. Sawa, atatufahamisha chini tena taliki basi fala yustaratu hapa sharitishwi talabusu kufaana kwake yule jamaa yule Swahili na nile jambo lake bihi kwa kule kufamia hakikatan, kwamba hakika sasa huyu kafamia ndio wewe sasa uingie ndani hiyo dafu usaili bila khafif wala khaf. Utakapoona tukana na kudhania huyu bwana anataka kufanya uvamizi sasa, utachukua hatua hizi zinazo kuja mbele hapo. Wajibu ni wajibu, fayadifahu, basi atamuondosha kwa njia kujikinga bil harabi minhu, maanake atajinusuru, maanake kunasua naye bil harabi minhu, kwa kukimbia. Ikiwa anaweza kukimbia atatoka mbio. Sawa, fabi sajad, hii zote hizi fali ni tafsiri baada hii hii baada hii hii ni tafsiri za itadiku. Anasema fabi sajad, akiona kukimbia isadi sasa atakimbia. Hebu na wewe ala wewe mko fali nini kimbia, acha kufuta ubaya nini. Akiona hajatishika fabil istighatha, atataka nusuriwe, atapiga kelele, eh jamaa unamvamiza hapa. Hajasikia hivyo fabil dharbi, atampiga, atapiga biliadi kwa mkono, mkono haujamtisha fabil sauti, fimbo, fimbo hajatisha fabil asa, atatumia bakora. Mfahamu eh? Bakora hajatishika, kwa hiyo fabil qati, tamkata kiungo. Kiana kama ta kidole mvunja kwa nasema do. Huyu ni chatu babu kwa hiyo. Huyu mvunja kidole ghafla haulizi kitu, maki pia katusetisha una eh umeanza kunya kazi. Haya, fa in lam yandafi illa bil qatli faqatalahu lam yadhmanhu. Ikiwa jamaa hajaweza kujipapatua naye, yani kujinasua na kujinusuru, illa bil qatl, illa kwa kumua, faqatalahu wa kamua, maki hana namna ila ndo muue, faqatalahu wa kamua, lam yadhmanhu, huyu muuaji aliyemuua huyu Sa'id hatodhamini. Mfahamu eh? Maki hakuna kisasi, hakuna fidia. Sasa anasema fa in ikhtalafa fi imkani takhallusi biduni ma waqa bihi sundiqa dafi'u bi yamini. Fa in ikhtalafa,
sasa imekuja imekuwa kesi imekamatana imekwenda mpaka kwa hakimu wakakhtalifiana fi imkani takhalusi biduni ma waqa bihi wakakhtalifiana katika kumkinika kwamba Israeli anasema mimi bwana ilikuwa kisha ni tisa zamani mimi haina haja mimi kunipiga wala nini yule anasema hata hakukemeka mazala tatibibi mpaka nimempiga mpaka nimemvunja kiungo wakamekhtalifiana vile yule anasema mimi kanitisha mimi kwa basi nishaacha na nimeshakoma mimi nishaacha kutaka kufanya uvamizi wangu yule anasema hapana bwana hakusikia nimeanza na taratibu zangu nimefanya hivi kakataa nimefanya hivi kakataa nimefanya mpaka sasa nimempiga nimemvunja kidole sasa alafu anasema oh mimi simvamizi anasema mimi sikukusudia kufanya hivi sasa wakikhtalifiana katika hizi taratibu hizi ndio anasema fa in ikhtalafa wakikhtalifiana fi imkani takhalusi kwamba inawezekana huyu jamaa kujinusuru kujiokoa biduni ma waqa bihi fasina kile kilichomtokea kumpata huyu Israeli sudika dafu biamini atasadikiwa huyu mwenye kujitetea huyu alojinasua kujinusuru na huyu Israeli ataambiwa kula kiapo wewe kama wewe kwa uwezi kwamba kujinasua ila mpaka ukampiga hivi ataambiwa kula kiapo wewe kila kiapo basi atasadikiwa wewe kesi imekwisha naam bikhilafi ma kinyume ambacho lau tanaza lau walishindana wakazozana fi asli siali katika asli ya uvamizi huyu jamaa anasema mimi nataka kunifamia yule sana ta mimi sikuwa katika mambo nataka kunifanyia uvamizi kabisa mimi kanidhania tu mwenyewe na huko nyuma tumesema inda ghalabati dhanni eh tumesema inda ghalabati dhanni siali basi wala sababu yake ipatikane hakika ile huyu jamaa anasema wasiwasi wake tu labda sitaka kunivamia anasema bikhilafi ma kinyume ambacho lau tanaza lau walishindana wakagombana fi asli siali katika asli ya ile uvamizi huyo anasema kataka kunivamia huyo anasema ndio mimi sitaka kunivamia bwana fala yusaddaqu illa biqarinatin dhahiratin hatosadikiwa huyu dafe adafi huyu mwenye mtaku nzuru eh hatosadikiwa illa biqarinatin dhahiratin ila kwa alama ile kwa dhahiri katajiridi saifin atasema huyu kaja kanichukulia upanga mimi bwana katajiridi saifin kama saifin eh katajiridi saifin huyu kauchopoa upanga kushotolea upanga tena kuna usubiri tutaenda hiyo ni alama kwamba kweli atafanya uvamizi au nahu ya mfano wake au bibayi au bayinati au alete ushahidi watu waseme wa bwana huyu kweli bwana tumemshuhudia kamtolea upanga au kam kaanza kumvamia shaanza kuingia naye mungoni ndio ushahidi wa ustathna inda sheikh al-islami inafundiwa masuala haya kwa sheikh al-islami sheikh zakaria al-answari ni sheikh wake sheikh ibn hajar na sheikh imam ramli tabaa lilmawardi masuala yamefundiwa kwa sheikh al-islami zakaria al-answari tabaa lilmawardi hali ya kufuata huyu al-imam mawardi warrawiyani na imam warrawiyani wote maimam katika dhehebu la imam shafi rahimahumullah imefundiwa nini ma linambalo lau raahu lau huyu mtu alimuona huyu swaili au laja fi ajnabiyatin au laja fi ajnabiyatin ameingiza tupu katika mwanamke mfahamu eh? Ameingiza tupu katika kumingilia mwanamke mwanamke ajnabia falahu an yabda bil qatl yama huyu dafi ana uwezo mwanza moja kwa moja kumua bila kufuata kwanza zile taratibu bil akhafi fal akhaf mfahamu eh moja kwa moja akaingia tu kati la mbali kichwa au kama na silaha za risasi za moto piga basi silaha basi pistola au nini akamtoa roho wa in indafa biduni japo kwamba anaweza kujitetea na pasina kubumwa wakana ghaira Musa na japo kwamba yule alikuwa sio Musa na japo kwamba alikuwa sio Musa na wakana ghaira Musa na akawa yule mtu sio Musa mfahamu eh wakana ghaira Musa na akawa sio Musa inawezekana tusikilize zuri narudi tena anasema huyu stathna na hufuliwa inda Sheikh al-Islam kwa huyu Sheikh al-Islam Sheikh Zakaria Nasari tabaa lilmawardi
haja kumfuata Imam Mawardi warrawiyani na Imam Rawiyan. Anasema mfulwa nini ma lilambalo lau raahu au laja, lau mtu alimuona huyu swahili ameingiza fi tupu yake fi ajnabiyatin, kwa mwanamke alikuwa ajnabii, falahu huyu dafi ana uwezo yeye an yabda bil qatl, moja kwa moja akifika kumkatila mbali kichwa chake akamua, mfahamu eh, akamua. Wa in dafa bidu, jambo kwamba inawezekana akamtoa bila kutumia silaha kuvumua, pengine akampa wewe unafanya kitendo hicho si mkeo huyo. Pengine mtu akatoka akiambia anajua kwamba nikija nikashika atakuwa makubwa. Inawezekana kinyume kiwili. Au akampia mkwaju akatoka akambia ndo jamaa eh, kanaanza na mkwaju au akampiga bakora au akamtia kitu chochote maana cha kumfadhesha kumtoa mbio. Inawezekana hapo lakini hakuanza kwa hilo. Moja kwa moja akaingia kamua. Mtu anasema wa inni dafa'a bidui. Inyapo kwamba inawezekana kutaka kumnusuru kumuondosha yule Said pasina kumua, yani alikuwa chini ya tulotaje wajabu kwamba inawezekana hivyo. Wakana ghaira Musa, na huyu aka sio Musa, yani kama zani Musa mtu mzinifu shefu ya zina kati yake shaoa au kaolewa na kaingia ndani ndoa ilikuwa ya halali yani kaa ili mesii basi, na akawa hukumu yake ni kama hivyo, akaanza moja kwa moja kumua. Vipi anasema hii imevuliwa kwa hawa maimamu watatu, kwamba akimpata Swahil kaja kwa njia kama hivi kafanya tendo kama hilo, moja kwa moja anaweza kumua. Lakini hata kama akiwa yeye anaweza kumdafi yule mwanamke anaingiliwa kwa jambo bila kumua yule, kwa chini ya kumua anaweza kumpiga bakora akampiga kelele akatoka yule mbio, na akawa yule Swahil ghairu Musan, mfahamu eh, akawa ghairu Musan kama ni bali mzini, basi hapa pia inasihi manake anaweza mtu kujinasua na Swahili kwa njia kama hii, lakini mambo masala yana khilaf. Wa atamada ar-Ramli, Imam Ramli yeye ametegemea wa Ziyadi na Imam Ziyadi, huyu Imam wa Yemen katika wote dhehebu la Imam Shafi rahimahullah, wao ametegemea nini? Wujuba tartibi fil fahisha walau muhsanan, mfahamu eh, kwamba lazima ipatikane taratibu hilo utajwa huko juu. Kwanza atafanya nini? Amnasua yule mwanamke atoke mbio, imewezekana fabizaji bi basi sawa, haijawezekana apige kelele jamaa, ala we vipi wewe, mbona unafanya hakusikia, fabili istighatha apige kelele waje watu kumnusuru. Haikuwezekana fabidharbi atumie fimbo kumpiga, atumie kumpiga biniadi kwa mkono tena, haikuwezekana fabisauti kisha fabil asa, yani hizi si taratibu zilizotajwa nyuma, pamoja kwamba anafanya ndio nasema hivi mu'tamada ar-Ramli wa Ziyadi wujuba tartibi fil fahisha walau muhsanan, japo akiwa ni muhsan. Waqala Ibn Hajar, lakini Sheikh Ibn Hajar yeye anasema mahali wujubi tartibi yeye kaingia kati na kati, Sheikh Ibn Hajar, mahali pa wajibu wa kuleta tatibu hizi zilizopangwa nyuma katika kumuondosha Swahil, fi ghairi al-muhsan, kwa lugha si muhsan, ama huwa manake zani muhsan, yani ghairi muhsan ni yule ambaye sio mzinifu, ndio kusudiwa hapa, ghairi muhsan sio yule mzinifu. Ama Musa ule zani alikuwa Musa mzinifu ule zani ule alikuwa kishia kwa, ama huwa fayabda fi bil qatl li ihdari, kwa sababu yule ataanza moja kwa moja kumuingilia kumuua kwa sababu nini? Ihdari, kwa sababu yeye hana ni muhdari, maana yake toka mwanzo ilikuwa halali kumuua mtu kama huyo kwa sababu mzinifu wake, ndio huyo Musa eh, ndio kusudiwa hapa. Ndio sababu mustathna inda shaykh al-Islam taba lil mawaddi walwarrawiyani ma kalila mbalo lau raahu au laja fi ajnabiyati, lau aliona mtu mwana mwanamme Swahil ambaye mwingine mwanamke ajnabia, falahu an yabda bil qatl, mtu ana uwezo moja kwa moja kumwingilia yule Swahil kumuua, wa in dafa biduni, japo kama inawezekana kujinusuru pasina kutumia silaha kumuua yule mtu. Wakana ghaira Musa, na huyu mtu akawa sio Musa, maanake sio mzinifu. Nafikiri mwanzo nilipita sivyo, akawa si mzinifu, maanake mtu alikuwa ni muhtaram. Wa atamada Ramli, Imamu Ramli anasema wa Ziyadi na Imamu Ziyadi
wujuba tartibi fil fahishati walau musanan, ni lazima ije taratibu, lazima ije taratibu iliyopangwa katika kujidafi katika jambo la uchafu kama hili. Pengine mtu ndo anamwingilia mwanamke au anaanza kumvamia ile mukaddimati, ije kwa njia taratibu walau musanan, japo kwamba yule mtu alikuwa ni musanan yule anayefanya vile. Waqala Ibn Hajar, amesema Ibn Hajar, musan ndi ule ni mzinifu, japo kwamba ni mzinifu, walau muhsanan, japo kwamba yule alikuwa ni mzinifu alafu akaja akafanya ubaya wake huo, moja kwa moja itafuatwa taratibu, sio moja kwa moja kumvamia na kumuua. Waqala Ibn Hajar, Sheikh Ibn Hajar amesema mahalu wujubi tartib, mahala pa wajibu kuleta zile tartibu, fi ghairi musan, kwa yule aliyokuwa sio musan, yani alikuwa ni mzinifu toka mwanzo. Alikuwa si mzinifu, sijui fi ghairi al-musan, yule alikuwa si mzinifu, maana kile mtu kama mwanzo alikuwa ni mahkunu dam, ndio fi ghairi al-musan, toka mwanzo alikuwa yeye kahifadhika, si mchafu. Basi huyu akija kadifanya ndio kwa mara ya kwanza anakuja kufanya uvamizi wake kwa mambo ya uchafu, itatumika tartibu ya dafi, kwanza bila khafi, bila khafi kabla utaje kukimbia, bisajili, bistighatha, bidharbi bilyadi, fabisauti, fabilasa. Alafu anasema ama huwa ama ikiwa ni zani musan, fayubda'u fihi bilqatli liihdari, taanza moja kwa moja kuuawa kwa sababu ya nini? Ihdari, kwamba toka mwanzo damu yake halali kumwaga, haina kisasi damu yake wala haina fidia, kwa sababu ni mzinifu, patikana ni kuuawa tu, apigwe mawe kwa sababu ya makosa yake. Alafu akasema wajibun, ni wajibu, ay ala man lam yakhaf ala nafsihi au budhihi au manfaatihi kullan au ba'dan, ni wajibu ala man lam yakhaf, ule ambaye asiyokhofia ala nafsihi, akukhofia hiyo nafsi yake au katika tupu yake, na kwa sababu tupu yake yake mkewe au binti yake au maharamu yake yote, mtu kaingia ndani nyumba atakafanya uvamizi, wajibu afanye hivyo. Au manfaati, au manfaa ya kiungo, takuondosha atakumvunja mtu kiungo, kula ni sawa, manufaa nini yote hiyo katika budhi au katika manfaa, kula au baadhi, au baadhi akataka kuondosha, ataka kufanya uvamizi wake kwa kuchukua manfaa yote kitu mahali pengine atakuchukua. Wa hadha idha lam yakun ad-daf'u an budhihi, hii ikiwa kitakuwa kule kujinusuru, maki mtaka kujitoa ndani ya uvamizi wake, ile mtu anguvi na tupu yake, yani tupu ya mkewe au binti yake, kama tulivyosema. Wa illa iko masala budu fayajibu wa in khafa alqatla, ni wajibu afanye dafu kujinusuru, kujitatua hili na tatizo hili, hata kama akiua. Masala kwenye kuingia kwenye kutaka kumvamia mwanamke, ni lazima mwanamume atetee, lazima atetee, lazima tutii. Alafu wasema wajibu idha kana almasulu alayhi masuman, ni wajibu ikiwa yule mwenye kuvamiwa ikiwa ni masum, ikiwa yule mwenye kuvamiwa masum, maana yake ni mtu hajafanya zina, ndo masum, bin nafsin, tetea nafsi, au tarafin, au kiungo, au manfaatin, au manfaa ya kiungo, au manfaati udhwin, au manufaa ya kiungo, au budhin, au tu, au mukaddimati, au yenye kutangulia mambo ya jimai, kubusu, chezea. Nambari moja anasema budhi yenyewe walau libahimati, kaja mtu anataka kumvamia japo mnyama, anataka kumuingilia mnyama, walau libahimati, japo kwa mnyama ataingia, lazima mtetee mnyama. Bisho anataka kumuingilia mnyama, au ni muhdaratin, au mwanamke aliyokuwa muhdara, mwanamke mwenye tukia mwanza, kumbe alikuwa ana mambo ya upumbavu ya uchafu, tai kama yuko hivyo, hawezi kutokea mtu akamfanyia kwa nguvu akamvamia. Basi au ni muhdaratin, au mwanamke ambaye alikuwa muhdara, maanake alikuwa tukia mwanzo kumwaga damu yake ilikuwa ni halali, ndio maana muhdara kumwaga damu yake ni halali. Wasawaun, sawasawa, qasadahu muslimun mahkulu dami am la,
itakuwa ni wajibu kufanya hivyo sawa aliyokusudia kufanya huo uvamizi. Dhamiri imerudi kwenye isyani. Kasada waliokusudia kufanya huo uvamizi, muslimun, muislamu mwenye sifa gani? Mahkunu damu, ambao amehifadhiwa, si halali kumwaga damu yake, ila ikiwa kaingia kwenye makosa, ikiwa kaua au yale mambo yanasababisha mtu kuua, sawa wa sawaun, sawa kasadahu muslimu, amemkusudia yeye muislamu kumfanyia uvamizi kama huo, yani usaini ni muislamu, mahkunu damu amla au sio mahkunu damu? Ni wajibu huyu anayetaka masulu alaye ajitetee. Naam, wajaizu na inajuzu idha kana malan, ikiwa ni mali. Wajaizu na inajuzu idha kana malan, ikiwa ni mali. Wa inqalla, hata mali ikiwa ni kidogo, lazima ujitetee. Kwani mtu aje kuchukulia mali ya kuburubuzi? Lazima mtu ajitetee, amuondoshe ile lahu mali ile ni yake, au ni ghairi, au ya mtu mwingine. Naam, anasema ndio, in kana dha ruhin, ikiwa hicho chenye kufahamiwa masula lei ni chenye roho, wajaba dafu, ni wajibu kukihami, kukikinga. Walau kana milka lisaid, hata ikiwa ni miliki yake yule said, mfamizi. Mfano said anampiga mnyama yake kupita kiasi, au anamtuma mtumwa wake anampa kazi asizoweza, na pengine anampiga, basi ni wajibu mtu atetee, amtoe said na ule yapo kwamba ile milki yake ni mtumwa wake mwenyewe, ule mnyama ni mnyama wake mwenyewe, ni wajibu kwamba ni hapa. Naam, anasema ndio, in kana dha ruhin, yani ikiwa huyo mnasulu alayhi ni chenye roho, wajaba dafu, ni wajibu kidafi, kikinga. Walau kana milki li sahi, hata kama lao ilikuwa ni milki ya ule sahi, yule mwenye mfamizi yule. Naam, au ikhtisasan, au ikhtisas, kama najisi, kama mbwa ni ewezekani mtu aje kutaka kufamia mbwa, mtu ana mbwa wake, na mbwa ni tumesema najisi, sio kitu cha kumilikiwa na kumgea mtu, akao cha kumilikisha mtu, au kamuuzia kwa njia kuuzia, au kampa hiba, haiwezekani. Inaitwa ikhtisasa, ili itoke kwenye mali yako, unasema hii nimeondosha mkono wangu, si miliki yangu tena. Basi kama kuna mtu mbele yako ambaye unamkusudia na atakuchukua, atachukua yeye toka miliki yake, kama kuna basi. Wala ikhtisasa, japo vitu kama vya ikhtisasa vya kumposesha mtu kwamba yeye ni nakupewe wakadhani na vile vile nafsi. Nambari tatu anasema, bali yusannu, katika nafsi, bali yusannu al-istislamu lahu, bali inasuniwa kujisalimisha kwa huyo mvamizi. Inasuniwa kujisalimisha kwa mvamizi, lakini wa mahalu jawazi ni istislami, pahala pa kujuzi wewe ujisalimishe kwa ule mtu mvamizi, ma muda ambao lam yakadiri ala alharabi, huyu anaambua sunna kujisalimisha kwake iko yeye hawezi kukimbia pia, wala wa ila iko hivyo anaweza kukimbia, wajaba takuwa ni wajibu yeye akimbie, mfahamu akimbie. Wa haruma alwuquf, na itakuwa haramu kusimama. Wa ma, na muda ambaye lam yakun imaman adilan, hakuwa imamu aliokuwa mwadilifu, mutawahidan, ambaye alikuwa ni peke yake, fi zamani, katika zama zake, au aliman, au aliokuwa ni mtu mwanachuoni kadhalika hivyo hivyo, au shujaan, au akashujaa, au kariman, au akakarimu, akiwa ni mfamizi yule, yule mfamizi yule akiwa ni imamu mwadilifu, yeye ndio kafanya mambo hayo, umefahamu eh? Mama atakuchukua mali yako, mfahamu eh? Au atakukuchukua wewe mwenyewe, mfahamu. Mutawahidan, imam mwenyewe mwadilifu, tena mutawahida, aliyokuwa mwenye kupokeka ni yeye peke yake, fi zamani, katika zama zake, au aliman, au kama mtu mwanachuoni kadhalika hivyo hivyo, au shujaan, au kama mtu ni shujaa, ana nguvu manake, au kariman, mtu mtukufu mkarimu. Wa illa maki ndo saidu, wa illa ikitoka hivyo, fala yajuzu lahu al-istislam, haijuzu mtu kujisalimisha, haijuzu kujisalimisha kwake mtu, kwa sababu ikiwa anaweza kutoroka atoroke,
wakadhaa vile vile, lau kana rakikan, lau alikuwa ni mtumwa ni haki sayidihi. Pia mtumwa alikuwa wa mtumwa ni haki ya bwana mtu mwingine, ile ni haki. Huyu mtumwa huyu pia haitakiwi kujisalimisha, kwa sababu hii ni haki ya mtu mwingine, anaweza kukimbia toroki ende zake mtumwa, kwa sababu ni milki, ni mali ya mtu, sio mtumwa, ni mali. Kwa hivyo sio akitakijagaidi na nini huyo mvamizi akubali, kiwezekana kama na kuna mtu anaweza kunusuru amnusuru achopoke. Naam, au ikhtisasan, au hiyo mali vitaja nini vitu hivyo kama najisi, wakadha vile vile an-nafsu, nafsu kama hivyo tulivyoeleza. Anapo kasema idha kana swailu, lakini haya yote wajaizu, manake inajuzu, idha kana manan, ikiwa ni mali, ikiwa ni mali kama tulivyoeleza katika hiyo taliki yake, au ikhtisasan, wakadha nafsu, na vile vile nafsu, lakini nini, idha kana swailu. Haya yote ndio utaja na niki, yule mvamizi yule akiwa nani, musliman, akiwa ni Muislamu, mahkuna dami, alikuwa mahkuna mwenye kuhifadhiwa, sio mtu kumwagiwa damu kwamba kuna kafanya makosa ya kuweza kuelewa kumwagiwa damu kuuawa, manake akiwa Islamu, Muislamu ana sifa kama huyo mvamizi, akawa na sifa kama hivyo, basi sunna mtu nyuma kule ajisalimishe. Manake ikiwa imamu moja, nudi tena hapo kwenye namba tatu, bali usanul istislamu lahu, bali nasuniwa aliposema wakadha nafsu, na vile vile nafsi, manake nini, bali usanul istislamu lahu, bali kwamba ikiwa nafsi inasuniwa mtu kujisalimisha, wa mahalu jawazi istislami, na mahala pa kujuzu mtu kujisalimisha, ma muda ambao lam yakdir ala alharabi, hakuweza kukimbia. Ina maana ikiwa anaweza kukimbia atakimbia, wa illa ikiwa anaweza kukimbia wajaba, ni wajibu akimbie. Wa haruma alwukufu, na itakuwa ni haramu kusimama. Tumefahamu maanake, anasema wa mahalu jawazi alistislami, amesema sunna kujisalimisha mtu, lakini vipi tutakuwa sunna kujisalimisha? Wa mahalu jawazi istislami, na mahala pa kujuzu mtu kujisalimisha, ma ni muda ambao lam yaqdir ala alharabi, hakuweza mtu kukimbia. Wa illa ikiwa ameweza kukimbia wajaba, ni wajibu akimbie. Wa haruma lukufu, itakuwa haramu kushangaa na kusita, bali lazima akimbie. Wa ma na muda lam yakunu imaman, hakuwa yeye ni imam, adilan muadilifu, mutawahida fi zamani, alikuwa mwenye kupwekeka katika zama zake, au aliman au mwanachuoni, kadhalika hivyo hivyo. Ina maana akiwa imamu, adilan, mutawahida fi zamani, pia itakuwa lazima naye akimbie. Mfahamu, asijisalimishe, maanake asijisalimishe. Mahali jawazi ni Islami. Tumefahamiana, eh? Allahu Akbar. Hii tumesema wa kadhal nafsu, na vile vile nafsi. Nafsi hii ni yule almasul alayhi, eh? Atakapofahamiwa anasema wa haru, anasema bali usalu ni Islamu, na inasaniwa nafsu kujisalimisha. Wa mahali jawazi ni Islami, wa mahali jawazi ni Islami. Na mahala pa kujuzu kwamba yeye kujisalimisha, ma muda ambao lam yakdir ala alharabi, huyu anataka kufahamiwa yeye, muda hawezi kukimbia, sawa. Wa illa ikiwa anaweza kukimbia wajaba, ni wajibu akimbie. Wa haruma alwukufu, na haramu kusimama kusita na kushangaa, akimbie tu mbio, haramu, anaweza kukimbia akimbie tu. Wa ma na muda hakuwa huyu anataka kufahamiwa, lam yakun imama, na hakuwa imam mtu ajisalimishe, imam mwenyewe adil alikuwa mwadilifu, mutawahidan, ambaye mwenye aliko mwenye kupokea zama zake, fi zamani katika zama zake, au aliman au aliko mwanachuoni,
kadhalika vile vile, au shujaatan, au shujaata, shujaan, au kwa sababu yeye ni shujaa, au karima na mtu mtukufu wa illa, akitokuwa na sifa kama hizi, yani wa illa manake akiwa katika sifa hizi, akiwa yeye ni imam adil mutawahid, au akiwa ni aliman, au akiwa ni shujaa, au karim, fana yajuzu lahu istislamu, hayajuzu kujisalimisha. Tufahamiane, hayajuzu kujisalimisha. Wakadhana vile vile, lau kana raqikan, lau alikuwa ni mtumwa, ni haki saidi, utajisalimisha vipi? Wewe si nini, ni haki ya mtu, mtumwa lazima ujitetee, utoke mbio, sawa? Kwa sababu mtumwa ni milki ya mtu mwingine. Hasa atakuja masala Saidna Uthman, Saidna Uthman alivamiwa vile vile, lakini kasalimu amri, kakubali, na hapa nasema hijuzu, kakubali, na ilikuwa kuna namna watu wamtetee, lakini kakubali. Tena akajiwa sa, je, unasemaje? Utakaa tukunusuru? Kajiwa na mtume nafikiri sallallahu alaihi wasallam, au utakuja kukutana sisi sasa? Mimi nataka kuja kukutana nini, habari zake Saidna Uthman. Kwa hivyo masala yake yamefundiwa huyu bwana, sijui kwa sababu gani, kuna mushkili, nataka tuulize. Sababu yeye ndio hivyo hivyo, haya mambo sana, umeingia watu wanda kumdhulumu, lakini akakubali kasalimu amri. Asa hapa, ikiwa mtu kama ana sifa kama hizi, hayajuzu kujisalimisha. Tumefahamiana eh? Haya, alafu anasema idha kana la, haya yote lakini, idha kana swaili musliman mahkuna dami, ikiwa mwenye kufanya hivyo, mwenye kufahamia ikiwa ni muislamu mahkuna dami. Ndio anasema nini, ndiyo sunna kujisalimisha, ikiwa ni mvamizi ni muislamu mahkuna dami. Mnaambia ndio ifanye sehemu tu kuuawa maana yake. Ama namba nini nasema wajibu, na itakuwa ni wajibu kutojisalimisha. Idha kana laysa kadhalika, akitokuwa huyu saini kwamba sio katika hali hiyo, ni an yakuna kafira, akawa ni kafiri, au bahimatan au mnyama, au bahimatan au mnyama, au musliman, au akawa muislam lakini ghaira mahkuni dam, lakini sio katika, sio ile mahkuni, ghaira mahkuni dam, sio ile ambaye wa alikuwa mahkuni dam, mwenye kuhifadhiwa. Maana yake huyu anaweza akipatikana akauawa, ana makosa yake, ni mzinifu eh, kazani kapiga mfano kazani musani, sawa eh? Kama zani, kama mzinifu alikuwa musani, mtu kishai kuoa ndoa ya halali na taratibu zake, na akaingia ndani alafu afanya zina, alafu akaja kufanya kazi kama yeye akawa ni swahili, hapa ni wajibu mtu asijisalimishe, ajipapatue naye mtu kama huyo. Haya, huu mlango umekwisha hapa. Sasa kuna sherehe yake, na sherehe yake inshallah taala tutaiwekea darasa yake mbali. Sasa hivi kushaadhiriwa mbele, kuna itilafu bahima fasili nyingine, inshallah taala wiki ijayo tutakuja kuirudia sherehe yake, hasa ikatufungulia wazi tukapata kufahamu kwa uzuri zaidi, tukati tufungulia na sherehe. Wallahu wa rasuluhu a'lam, waffaqana Allahu wa iyyakum liman yuhibbu wa yardha.